Haya, haya. Kwa wale ambao wajui Raila Omala Odinga, amewadia, amefika, amefika, amefika. Sasa siku ya leo ni siku mzuri, ni siku ambao watu wote wanasherekea huduma ambayo inaendelea kwa Kenya hii yetu. Sasa watu wanasema ari Raila hawezi kuongea na watu. Kwani wanafikiria mimi nimekaa tu nangojea tu watu hata naweza kupika ugali? Unaona, mimi niko kwa maneno ya kupika. Kama ni kupika, nimeshapika ndio ile pale hivyo, mzigo umefika. Na sasa nataka kusema ya kwamba wale ambao wanasema ati Raila hajui kupika, mimi nimekuwa nikipika kwa muda. Tazama hata wewe mwenyewe unasema ati Raila hawezi kuongea kama watu wengine. Mimi niko pale kwa kioo najiangalia, si ule ni mimi? Ama unafikiria ni nani ule? Ule sio mwenyewe, ule ni nani? Ule si ni Raila? Sasa maneno ya kitandawili iliteguka na tena tokea vile maneno ya kitandawili ilipoteguka, tukaanza maneno ya nobody can stop reggae. Sasa hii watu walipoona ninaenda katika hali ya kupenya, wakaanza kufanya nini? Wakaanza kuleta maneno ya mimi nashindwa. Hata rafiki yangu William, si rafiki yangu, si hata mimi unajua. Si mimi nimepambana kabisa kujaribu kabisa na rafiki yangu. Lakini zingine mambo inaendanga mpaka inakuwa upside down. Lakini ikikuwa upside down, si hata unakuwa mtu mwenye usikuwa upside down, sivyo? Mimi nimekubaliana na rafiki yangu hapa hivi, ndugu yangu, sio rafiki yangu huyu. Huyu anakuwa ndugu yangu, yani itoke atoke, mimi nimetoka, yeye akatoka pia. Lakini sasa mimi napenda kukaa karibu na yeye sana, sababu nimekuja kujua kijana ako amefunguka macho, amefunguka. Na unajua sisi ndio tunajua kufungua vijana macho. Sasa hindi ya kwanza, mimi najua, mimi ni mtu ya kitambo, mimi najua history vizuri sana. Na kama najua history, na hata nyinyi mnajua mimi ni mtu ya history. Na hiyo divi yote ambayo nawaambianga hii kitandawili, si ati ni kitandawili, hii ni mambo ambayo imekuanga tu kwa kitabu. Mimi naendanga natoa kitabu, nachambua polepole, alafu nafanya nini? Nakuja na chambua mbele yenu hapa, si ndio? Mimi najua mnapenda sana hii story. Sasa mimi sipendi watu wakufanyafanya tu hivi mambo. Mimi naendanga straight to the point. Mimi ni Raila Amolo Odinga wa Kenya. Wacha nitoke kwanza, alafu unajua ukisikia tumbo inagurumaguruma, unaenda wapi? Unaenda kuhoteli? Wewe ni mjinga, wewe hujui kitu. Hakuna vile utakimbia kuhoteli, tumbo inagurumaguruma, unakimbia kwa toilet. Unaenda kwa toilet unajisaidia, hiyo ndio tumbo imegruma. Lakini ukisikia nguvu imekuishia kwa mikono, unafanya nini? Unakimbia, unafanya nini? Unaenda unachukua kijiko, alafu unafanya nini? Unatafuta sahani, alafu unapakua, unakunywa. Wacha nikae chini, kwa sababu najua kuna watu wengine hapa hivi hawana ile nidhamu. Wana nidhamu.
sababu wakiona umeenda kwa public toilet. Ndio sehemu mtu unashangaa ni nini imesumbua mtu. Ndio sehemu anakufuata, anakuja anafanya nini? Ana knock, anakupigia hodi kwa toilet. No way, hiyo ni private room yako jamani. Hiyo ni kama private ile yetu huko hivyo. Sinajua ni wapi. Unajua ni wapi? Mbona unakuja unasumbua mtu? Sasa mtu anajisaidia. Unakuja ku private room ama to private place ya mtu, unakuja kupiga hodi kwa mlango. Wewe ukaribishwi pale. Haya. Haya. Sasa mimi naondoka, lakini nitakuja kesho na story nyingine tena kama hii tu, kama gani, kama hii. Kama napenda kusupport. Wala watu napenda kusupport nafanya nini? Anasema nini? Anafinya kwa channel yenye imeandikwa subscribe. Subscribe ama inaitwaje? Ili vijana wa .com. Mutatumaliza maneno. Mutatumaliza. Lakini mimi ni .com ile .com. Nimekuja vizuri sasa. Na kama unapenda sasa, unafanya nini? Unachangamkia kwa irini tafadhali. Niko na mkutano mwingine huko upande wa Kapsabit. Sijui kama atanikaribisha, lakini najua huko ndugu yangu hako atanikaribisha kabisa huko. Mimi nakuja huko hivyo, najua watanikaribisha huko. Ni kunywa murusik. Wanaita nini hiyo? Wanaita murusik, ndio nikule murusik na ugali. Okay. Wacha kabisa mkae tayari. Mimi ndikuja kesho kuwaletea ujumbe mkaka mkeke. Sindio? Haya. Mimi naondoka na sign out. Najua watu wengine walikuwa wananingoja nitoe mambo kabisa. Lakini mimi ni mtu ambao nimekuwa fanya nini? Mimi ni mtu ambao nikisema naondoka. Siwezi kukaa. Mimi si wale watu kupuliza microphone wafanye. Hapana, mimi najua kutumia microphone. Hata kama ni ndogo, hata kama ni ile ya kuweka kwa sweta. Najua watu wanashangaa niweka kwa sweta kwa nini? Sababu sweta ni joto. Kama sweta ni joto inaweka nini? Inaweka microphone pale. Alafu watu wanachangamkia tu, alafu wanaangalia tu. Wanatazamia kwa umbali. Haya, sasa rafiki zangu ni na mimi napenda sana kukaa karibu na ndugu yangu siku hizi. Baba, unajua ndugu yangu huyu ni mtu amefanya nini? Amefunguka macho. Macho ni kama taa ya gari. Inaona mbali. Inamulika, imeona future. Imeona nini? Imeona future. Na sasa penye future iko, ndio sisi tunapanda kufanya nini? Kwenda huko. Sisi tupande hii maneno ya kukua green, mara unakuwa red. Hapana. Mr. Q, kama ni mambo unakuwa full. Na unafanya nini? Unajikakamua. Mimi nimekaa hapa hivi nikoona, hapana. Mimi no. Ai, kufungwa mdomo na hiki kitu inaitwa mask, mispendi. Lakini lazima ukae tena macho. Usikae bila hiyo kitu ya kufunga mdomo, ile kitu ya kufunga hapa mdomo. Hata kama ugali itakuja, lakini ugali itakuwa unaweza tumia mbinu nyingine ya kufanya nini? Kukula sembe. Kukula nini? Sembe na mvuta. Ile mvuta yenyewe imetoka wapi? Imetoka upande wa Kisumu. Kisumu. Sasa hakuna haja ujikunje kwa mkeka peke yako. Ukijikunja huko peke yako utakula shida, my friend. Walikwambia juzi, watu wanakimbia mbele, unataka kukimbia huko nyuma, hakuna mtu hata. Utaenda huko, utapata kitu, utapata tu nini? Utapata watu walitoka. Watu walifanya nini? Watu walitoka. Na watu walienda kitambo. Walienda wakakuacha umedua tu kama nini? Umedua tu kama ngege. Kama nini ngege? Unajua? Umedua tu kama ngege ambaye hujui inafanya nini pale kwa maji peke yake. Kuwa kama mbuta, unachangamuka, unaangalia penye umetoka. Kwa sababu ukijikakamua tu kidogo tu hivi, basi mambo yako yatakuwa segemnege, na utaweza kuenjoy, utaweza kufurahia
utaweza kufurahia hiyo life ama maisha. Mimi natoka, na lakini natoka kwa upole. Najua watu wengine wanataka habari kama hizi, lakini sasa mimi sitaki kutoa habari yote ishe. Kesho ni siku nyingine pia habari yenu. Sawa, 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 sawa. Haya, nyamaze, nyamazeni. Wacha kurusha mawe wewe kijana. Wacha kutupa mawe. Unarushia nani mawe? Mimi ni mawe. Mimi ni mwamba. Yeah. Mimi ni mwamba mwenyewe. Eh? Wacha nitoke ndio msione kana kwamba eti munaweza kunitupia kwa mawe mimi. Hmm? Eh. Hey.